Na kama Mungu anawezafanya hivyo, basi muelewe si Mungu aliyetumana wewe usimame. Haleluya. Kwa hivyo na nyinyi wale watu usimama mbele ya watu na kusema maneno, ni lazima na sisi tujaribu sana katika ulimwengu wa roho. Kile kitu tutakachokuwa kikisema, usiende kutokana na moyo wako. Usiende kutokana na Mungu mwenyewe. Amen. Haleluya. Maana kuna hata kama Yesu asifiwe. Kuna hata unapoleta shauri mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo lingine jamaa, sisi tunapoingia kwa nyumba la Mungu, watu wengine huanga na saburi kwa moyo wao. Watu wengine huanga wamefunjika moyo kabisa kwa ibada. Na watu wengine pia huanga hawana tumaini tena. Ndiye mwenye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni sisi basi nasi tu juu ya kwamba kama umepata nafasi ya kusimama mbele ya watu, ulize tu Mungu. Ufikie tu hata kama ni mtu mmoja. Bwana asifiwe. Na nyinyi msikiza, inawapasa nani? Kama hamkusikia Mungu nyumbani, hamkusikia Mungu kwa njia, unapoingia kwa nyumba ya Mungu, maana kwa nyumba hii kuna kuwana. Haleluya. Na kama unatambua yule kuwani yako mbele yako, wala anasikiza Mungu na anakuletea mambo aliyesikia kutoka katika ulimwengu wa roho, basi uyasikize vizuri. Na utakapo yasikiza vizuri, ufuate maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Upatikane kwa kazi yako. Ili ushindi upatikane kwa huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo nimeanza kusema, wengine tumetolewa mali ambapo hatungetamania. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivi, sisemi watu walikuwa na shida, lakini nikwambie kweli, hata uwe ni nini ulimwenguni huu na uwe ukutwiku na ukuje kusikia harufu, yule mtu aliye na ufahamu, ufahamu kuna kitu kimefanyika tofauti na kile nilikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ya kwamba wengine tumetolewa mbali mbali sana. Haleluya. Na ufai kusahau ulipotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utasahau, basi utafuata na utasikiza ili upate kufuata maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi upatikana kwa mtu yule anayesikia na kutii yale maagizo amesikia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Amen. Mtu anaweza pikii, anaweza pigiwa kelele mahali yao nyingi sana, na akachukua tu ni kelele. Haleluya. Na kama utasikiza hiki kitu na matamshi ya mtu, hautapata kusaidia. Kile chako kitakuja na kikupige na umaki tu yule mtu. Haleluya. Amen. Wa kuto uondoa ukawaida kwa maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri unapofika kwa nyumba ya Bwana kujua ile kitu imekuleta ni kusikiza Mungu na kumwabudu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
mstari wa saba. Nami na imani nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu walio kuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili nijificha. Sana. Basi nikaacha peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala asiku baki huku ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala siku sawishi nguvu walakini alisikia sauti ya maneno yake. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi, vitanda vya mikono yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Danieli alipokuwa katika hali hiyo, maana alikuwa na watu wengine kama mali ya kapuni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba alisikia tena maono. Bwana asifiwe. Na katika yale maono kukawa na mtetemeko mwingi. Waliokuwa karibu na yeye badala ya wafumilie wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu aliye na maono akabaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayehitaji kufuata maagizo ya yale maneno aliyosikia akabaki pale asikie ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na alipobaki pale nguvu zake za mwili zikamwisha, na akawa hata si yeye tena awezaye kusimama. Awaite wale wameepa wakimbie wakuja wasikize. Bwana Yesu asifiwe. Akasalia pale ingawapo nguvu zilimwisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo tunahitaji uweze ukafanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Amen. Ni wachache sana kwa kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiyo maana ninajaribu kuwaelezea ya kwamba ndani yako ukuwe na maono ya unafanya nini na unangojea nini. Bwana asifiwe. Na unapokuwa na maono ya aina hiyo, maagizo yale uliyosikia kwa Biblia ukiwa umeifuata, wakati wa nguvu za Mungu zinapokuja utafuata. Bwana Yesu asifiwe. Utakimbia, utahitaji ujue ni nini Mungu anataka kufanya, ni nini Mungu anataka kufanya kwa ile kwa kile kitu ungetaka kufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu kuna vitu vingi unahitaji kufanyiwa na Mungu lakini hazijawahi kufanyika. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kutokuwa ya kutofuata maagizo, kwa sababu ya kutofuata yale maono ulionayo, unaisikia leo kesho uko naye. Maagizo unaisikia leo ukitoka pale unaiacha hapa, itasaidia nani? Bwana Yesu asifiwe. Itasaidia nani kama wewe utalifuata? Bwana Yesu asifiwe.
ili kanisa lisaidike ni lazima lifuate yale maagizo yanasikia. Wengi hapa kuna watu wa maana wanazungumzia na Mungu wakiwa hata wako kanisani, ndio. Lakini kuna wengine hawazungumzii na Mungu wakiwa huko nyumbani. Haleluya. Na akifika katika nyumba ya Mungu anasikia tu vizuri, huyo ni Mungu anazungumza na mimi, na anaona ni kuwani tu ule wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kutii, na shida inatokeanga hapa. Unatokesha mumbi miaka yote, niombee, niombee, niombee. Na wewe wakati anapotoa maagizo, anapotoa suluhu ya maisha yako, anapotoa kufanikiwa kwa maisha yako, unadharau unachokisikia kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ile yani unataka Mungu akusaidie ufikie mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako yanaondoka unaposikia ni wakati wako wa Mungu kuzungumza na wewe. Mawazo yako yani akili zako zinaondoka kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utachokesha Mungu yani unamchokesha. Sababu kila kitu anakusaidia nacho umekosa kukisikia. Bwana Yesu asifiwe. Danieli kama angetii na kungojea asikie ni nini Mungu angetaka kufanya. Haleluya. Na kwa kuwa alikuwa anajua kutoka mwanzoni anafanya nini na anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Alijua anataka nini na anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kuondoka. Haleluya. Wale wengine wakiondoka alibaki pale. Na ndipo akasikia nguvu zimemwisha kabisa. Na singekuwa kama kitu ya kumdhuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana zile nguvu zilishuka ndani yake, asingeweza kumwacha akiwa na nguvu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo mengine ili yatendeke, wapendwa, ni lazima na wewe ujisahau. Bwana Yesu asifiwe. Usahau yale mambo ulipatana nayo wengine kama unataka kusaidiwa na Mungu. Ujue unafanya nini hapa na unahitaji nini. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kusaidika. Mstari wa 9. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi, na tazama, mkono ukanigusa ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wanani nasungumzia vile nazo nguvu zilizomjia. Alibaki kama mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hangeweza kujinua. Yaani hangeweza kuinuka mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasikia tena. Ameinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mzee wa Mungu, natazama, mkono ukanigusa ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe alipoishiwa na nguvu za kawaida, maana yeye alijua kama ataondoa kawaida wake atakutana na Mungu. Sasa alipoondoa kawaida, ndivyo unasikia Biblia yangu inasema akabaki kuwa kama mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo akasikia tena nguvu zimemwinua. Baka magotini mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mstari wa 11. Akaniambia hivi, mtu apendwaye sana, fahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kinyume wima, maana kwako nimekutuma sasa. Na alipo niambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo akasikia sauti kutoka kwa Mungu. Ikamwambia na wewe ukue imara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana wewe nitakutuma kwa kina nani? Kwa wale waliokimbia na wale wengine mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama angengojea, angepata jibu ile alikuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ile imekuwa na kanisa limekuwa aliwezi kuvumilia mateso, aliwezi kuvumilia kudharauliwa, na viatu vinapompata hawezi akavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Danieli huyu mwenyewe ndiye aliye anguka mbele za Mungu na akamwambia, kama ukuti hapa siondoke. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yasema ya kwamba wakati yule alipoanguka mbele za Mungu ndio wakati Mungu aliyetumana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufalme wa giza. Hebu tusome hii maandiko mstari wa 11 na 12 nisianze kuongea. Akaniambia hivi, Danieli, mtu apendwaye sana, ufahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kinyume wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekea mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Danieli alipokuwa kutoka yale majuma matatu, Danieli aliposerena mbele za Mungu, wakati ule ndipo Mungu alijibu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipojibu, jibu lake likazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati jibu lake lilizuiliwa, Danieli alibaki mahali alikuwa, hakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na alipobaki pale, ingawapo mahali alipokuwa kulikuwa na shida, alikuwa anasikia njaa na mambo mengi alikuwa anapata pale, akavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Imekwisha tokea wakati ambao wakati ule ulipokuwa unaomba Mungu, maana Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini shida yako haukuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haukuvumilia kwenye hiyo hofu ndipo pale mbele za Mungu, haukufuata maagizo ya Mungu, haukufuata yale maagizo uliyosikia wakati ulipokuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Uliomba tu kama kumpitisha mkutano na ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na jibu lako likawa tayari limekuja. Lakini tazama, wakati jibu linapokuja kwa ajili yako, kuna hanga lingine lina nguvu la kulishika. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe mwenyewe hautakubali upite hizo nguvu la kushika,
ufalme unaweza zuilia jibu lako linalokuja kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama uta kama wewe mwenyewe utakubali kungojea ili upite nguvu hizo, jibu lako halitapatikana tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale watu walipokea ushindi ni wale watu waliovumilia na wakangojea jibu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakungojea jibu wakiwa wanapona mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hawakungojea jibu kama wameenda kwa vibarua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unafanya hiki na ukaomba Mungu akubariki kwa hiki na unamwomba akubariki kwa hiki, unaachilia unaenda kwa kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuja ukiwa kwa hiyo kingine. Ni lazima usalie hapa ili jibu lako, maana litakuja nikupate hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kama utangojea hapa, basi jibu lako litakuja na lizuiliwe. Na likizuiliwa, sababu hiyo amezuilia ana nguvu na amezuilia ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona amezuilia ana nguvu za kuzuilia, haleluya. Lakini kama utapita, kama utakaa hapa na uende kabisa upite hizo nguvu, nitakuwa tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata mtetezi wa maisha yako kama utangojea mahali ulipoitania. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda wengine wamekuwa na sarakazi, unasikia mpendwa leo anaomba hiki, kesho anaomba kile. Bwana Yesu asifiwe. Na ilani unataka Mungu akubariki, ilani unataka Mungu akupe ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Uwezi kupata ushindi kama unakumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kutana na wanabiashara wakwambie ukiuza makaa ni lazima uchomeke. Bwana Yesu asifiwe. Ili faida ya makaa ipatikane, ni lazima uende kununua makaa, na ikifika njiani zile pesa zilikuwa nazo zikuliwa na maskari zote, na urudi hapa kama una pesa na makaa yenyewe umeibaki umebakisha kwa station. Haleluya. Ili upate profit ya haya makaa, ni lazima upatiane kile kitu kinahitajika na ubudu uze makaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeiacha huko na ukuja kuanza biashara nyingine, yale mahesabu ulikuwa unafanya kwa ile makaa ulikuwa unanunua, utapata ulichokuwa unahitaji kutoka kwa makaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini ulimwengu ambao nayo kuko hivyo, kama utangojea Mungu wakati unapomwita, utapata mafanikio, utapata kuendelea kama utangojea. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipoenda mbele za Mungu na kumwomba akuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo maandiko yanasema alipofika alianguka mbele za Mungu na akaomba Mungu, na alipoomba Mungu hakuondoka pale, alingojea mpaka majibu yake kuje. Na maandiko yanasema alipoomba Mungu, wakati ule alipoanguka mbele za Mungu, ndio majibu yake yalivyotokea siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilivyotoka siku hiyo haikufikia ndani, ilishikwa hapa juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa anamaliza hizo shughuli, maana Danieli aliomba Mungu na Mungu mwenyewe akamjibu. Bwana asifiwe. Na Mungu alipomjibu, jibu lake linazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa amejua ameachilia, na kuna kitu kingine Danieli anapaswa kukifanya ili jibu lake alipate. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema
anaendelea kuomba, anaendelea kufungua Mungu. Na Mungu atatazama tena, anaona Danieli. Mahali alianguka ndipo alipo. Akutoka pale na nilidumana jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maandiko yanasema ya kwamba na malaika wa vita Mungu akaachilia malaika wa vita ili akuja pambana na huyo mfalme anaambia, inaonyesha nini? Inaonyesha kuna mahali Danieli alifika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama lazima kufundisha mambo mengine, kama lazima Mungu alizokuwa ameachilia sikuje kwa Bwana Yesu asifiwe. Itabidi ni lazima nguvu zingine za kulazimisha zipate kushuka ili nguvu ili majibu ya nani yaipate kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iliachiliwa Danieli akiwa pale hakuona. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kuwa Danieli kuna kitu alifanya. Alijua ya kwamba katika maombi yake anayoomba alitoshi, maana niliomba Mungu na najua alinisikia, lakini hakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua kwamba kuna kitu kimeachiliwa ili kuja kuleta suluhu ya kile kitu alikuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha juu ya anga kuna nguvu zingine zinafanya kazi. Haleluya. Kama mteule hautakuwa na bidii basi, hizo vitu zinapatikana na yule mtu aliye na bidii ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu za ulimwengu wa roho hazipatikani tu hivi. Bwana asifiwe. Ni lazima ukue na uvumilivu ndani yako ya kile kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ndani yako utokee moyo wa subira. Usikuwe kama wazimu wa kuitisha vitu kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ulipoitisha kile kitu ulichoitisha, ndipo Mungu aliachilia hicho ulichokuwa unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kingine kinahitajika kwako na lazima kifanye. Haleluya. Amen. Kuomba pasipo kukoma na kutochoka na kile kitu unafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia wahubiri wa ubiri wakisema wamechoka na kukaa chini, yaani kukaa chini ya mwili fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ulipoomba Mungu hakikujibu, lakini wewe una roho ya subira. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka na kujiita majina ambayo halina baba. Bwana Yesu asifiwe. Majina yale unayojiita hayana nguvu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukuwe na roho ya subira. Ni lazima ujue ni wakati wako wa kuabudu Mungu kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ulipoomba mambo ya kutimia vile ulivyoomba, lakini maombi yako ilijibiwa lakini ikazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufalme mwingine unatakana mtu apate hatua fulani ili afikie jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua umekuwa ukiomba Mungu afanikishe biashara yako, lakini hata saa hii inaendelea na kuzimia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uonyeshe Mungu ile bidii uko nayo kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uonyeshe Mungu ile biashara ulimuomba akubariki nayo, una bidii gani na
Bwana Yesu asifiwe. Unaabudu Mungu nini? Unaabudu Mungu aje naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi sana wanaishia wakati wa kufungia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana huwa wanaishi wakati huo sasa. Jibu limeathiriwa ya kufanikiwa kwako. Lakini kufanikiwa kwako mwenyewe hakujakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunapaswa kufanya nini? Chini ya ule mafuli unafaa kukaa hapo ili jibu lako lipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima uchukue hatua kwa kile kitu umengojea miaka mingi. Maana jibu lako ni lazima ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Jibu lako ni lazima ipatikane. Na ili lipatikane, ni mpaka uende hatua nyingine. Utoke ile hatua ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaomba lisali moja kwa siku, inakupasa uchukue hatua. Uende masaa mawili kwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ili tunapo lipatikane. Kama kuna kitu kimekuzuia kama nabii, kama unatoa 10%, ni lazima iongezeke kwako ili upate hatua ya ile jibu uliyoomba miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe ufanikiwe, ni lazima ubadilishe akili zako. Haleluya. Na ukubaliane na maagizo ili kufanikiwa kwako kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Jeni alipikana siku 21 bali tazama huyo aliyehii. Lakini mkuu wa uwanjeni alipikana siku 21 bali tazama huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaanza kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa wazee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu za giza unasikia sikio ufalme wa wazee. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nguvu za giza ufanya mtu achanganyikie, asijue kile aliyoomba Mungu jana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Hizo nguvu za giza uletea watu wa kiuduma, uletea watu wakingojea Mungu, wanachanganyikiwa kabisa, wanaanza kulaumiana. Bwana asifiwe. Unaona sifanyi vizuri, unaona ndugu yako afanyi vizuri. Haleluya. Unaona dada yako afanyi vizuri, na mnakaa kwenye hali ya kutojielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kanisa ielewe, inafaa kwenda kiwango kingine ili utofauti wako uone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ninamaanisha ili ukawaida wa maisha yako uondoke kabisa, ni lazima wewe ujue unafaa kwenda upite hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia siku 21 bado
nimeshikiliwa tu hapa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukatuma malaika wa vita ili kuja kupambana na hiyo roho. Jibu la Bwana nimepata kumpigia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wapendwa mjue kuna hatua unafaa kuchukua. Si pasta kuchukulia tu. Si yule anaye aliyesonga kidogo ukupita kuchukulia tu. Ni wewe mwenyewe uchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taka tusimame.